Mimi naomba nirudi tu kwenye shamba la marehemu mume wangu. Wewe baki hapa na Teresa mpaka tutakapojua hatima ya jambo hili. Hatima nini? Wakati ninavyosikia shamba limeshauzwa. Eh? Hey, shamba limeuzwa? Ndio. Hey, shamba hapa liziki. Na tunamtaka huyo aliyonunua hilo shamba. Haja alime kama yeye mwanaume kweli. Ndio. Sasa naona nguvu ya wanakijiji. Ndio. Mimi nimefurahi. Na naomba niwashukuru mno kwa kulinda hadhi yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi naomba, nawaombeni sana ndugu zangu. Kila mmoja arudi nyumbani kwake akaendelee na majukumu yake ya kulijenga taifa. Tunaelewana? Sawa. Asanteni sana. Asante. Usijali. Ninawapenda. Jukumu letu mwenyekiti. Sawa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko kukubalia kijiji chetu kila kiasi. Hatuwezekana. Hai. Tumeamua kumpa mtoto ambaye aliletwa na Gloria jina la kwako la Gamba kama mzazi kwa imani. Edu. Upo huku? Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina Mungu. Unafanya nini huko? Edu, unamfahamu Gloria? Anasema mimi na wewe tufanye bidii. Hendra achiwe. Never. Never what? Never. Listen to me. Mimi na wewe mguu wako mguu wangu kesho. Tunapaswa kwenda kumuona Inspector Badi. Listen to me, Eliza. Utu wangu unategemea uhuru wa Henry. Unjur mwambia di leo? Good morning. Unjur mwambia di leo? Alikuwa na shida na mdoe, so nimemwambia aje leo ili aonane naye. Sisi mdoe yupo. Nenda ofisini kwa mdoe ukaonge. Naweza kama msaidizi wako. Boss, sasa mimi nitajuaje kama amefaulu interview? Kwa sababu mimi sio mwajiri. Karibu. Tazama. Mimi naitwa Mr. Gota, mimi ndio chairman wa kampuni. Shukrani boss. Umepata kazi. Asante boss Gota. Karibu. Amenikosea. Amenikosea na amenikosea maradufu. Henry ameenda kumuua Obi, amemuua mfanyakazi wangu bora. Kwa kosa la kuwa mfanyakazi bora na kugundua kwamba yeye ndiye mwizi namba moja kwenye biashara yangu. Kwa ajili gani? Kwa ajili gani Inspector? Kwa ajili ya Miriam? Kwa ajili ya Miriam? This is stupidity. Ina maana unampenda Miriam kiasi hicho? Pako na uwa. Inspector. Naombe moja. Naomba umfungulie Henry mashtaka. Kesi ya kuua. Na hiyo itakuwa ni kesi namba moja. Lakini kesi namba mbili ni ya kumbaka binti yangu. Yatapita majaribu yasirudi tena. Pazia.